tume ya kuajiri walimu TSC imewasimamisha kazi walimu sita kutoka shule ya msingi ya Itumbe Dock iliyoko kaunti ndogo ya Nyamache, kaunti ya Kisii, wanaodaiwa kuwalazimisha wanafunzi kufanya vitendo vya kiutu uzima. Video hiyo ya kutatanisha ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii na kusababisha kukamatwa kwa walimu hao jana Jumatano. Rukia Bule anaeleza zaidi. Walimu sita wa shule ya msingi ya Itumbe DOK wamefikishwa katika mahakama ya Ugembo kwa kusimamia wanafunzi kushiriki tendo la kiutu uzima baada ya video kusambaa mitandaoni. Washukiwa sita, Drusela Mora, Angelica Masaya, Catherine Mukeira, William Isoka, Gladys Kwamboka, Evelyn Mora, Nobadia Nyaribo, walifikishwa mbele ya hakimu mkuu mwandamizi Paul Bewot leo mchana. Sasa, tume ya kuajiri walimu TSC imetoa ripoti ikisema kuwa imesimamisha kazi walimu hao. Sita hao walikamatwa jana na maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Nyamache na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Nyangusu. Washikiwa hao watazuiliwa katika kituo cha polisi cha Nyangusu hadi kesho asubuhi mahakama itakapoamua iwapo wataachiliwa kwa dhamana au la. Wakati huo huo, afisi ya mkurugenzi wa mashtaka imebadilisha shtaka la kujaribu kuua linalowakabili watu watatu wanaohusishwa na kesi ya mtoto Junior Sagini ambaye macho yake yaling'olewa. Mwendesha mashtaka Hilary Kaino alisema kuwa ushahidi uliokusanywa ulitosha kwa washtakiwa kushtakiwa kwa jaribio la kuua. Mahakama iliamua kusikilizwa kwa kesi hiyo February 24 mwaka huu na Machi 3. Rukia Bule, NTV.